Lakini food mmefanya hivi, si hivyo? Jasmine. Kuna mtu mmoja yuko ni nani? There is, one person is missing here. Who? Lara? Mora? Mora? Mola. Ati Mola, ona huu mkisi ati Mola. Liana, Mora. Mola. Mora. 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 Sema ra, ra. Atila, wewe, mora. Mora, mora. Aya, kila mtu abebe chakula yake hapa. Kama mkuli peleka kitchen. Kitchen. Beba kila mtu, kitchen. Libi peleka. Kila mtu abebe chakula yake. Kama imekushinda, upeleke kitchen. Haraka. Kila mtu, apeleke chakula yake kitchen very fast. Haraka. Aya, peleka kitchen mweke uko. Kushiba ndio zenu. Kila mtu apeleke food yake kitchen. Very fast. Good girl. Be proactive. Stop doing that.